Jones until Tuesday. Saa 48 baada ya maseneta kwa mara ya tatu mtawalia kushindwa kukitegua kitendawili cha mfumo wa ugavi wa fedha zilizogatuliwa, kiranja wa wengi ametema cheche ambazo huenda zikazidisha uhasama kabla ya kikao cha siku ya Jumanne. So for us, we have made a decision on Tuesday. No passage of the formula, no BBI. We thought we are supporting BBI so that we devolve more funds to the counties and therefore no county loses. We are supporting BBI because it supports the concept of one man, one shilling. Msimamo wa Kang'ata ukifokewa na naibu kiongozi wa wachache Cleophas Malala. Senator Irungu Kang'ata is dragging in his egocentric and selfish agenda in such an important matter. We cannot have a country whereby one region is benefiting at the expense of other regions in Kenya. Mfumo unaoibua tetesi ulipendekezwa na tume ya ugavi wa pato la umma CRA na umetilia maanani idadi ya watu, huduma muhimu kama afya, kilimo, miundombinu na kiwango cha umaskini. Hata hivyo, maseneta na viongozi kutoka maeneo pana wanahoji mfumo wa CRA utawakandamiza na kuwatoa nyama mdomoni. One of the proposals in the BBI is that devolve 35% of the entire national revenue to the counties. That translates to about an extra 10 billion per county. So the idea that people are fearing some counties are going to lose is hogwash. It's not true. It's false. As the senator for Kakamega, my county is benefiting from the CRA formula, but I've said Kenya is bigger than Kakamega County. We are going to ensure that no county loses even a single cent in the formula that is going to be proposed. Iwapo mfumo wa CRA utaidhinishwa na bunge la seneti siku ya Jumanne, kaunti 19 zitapoteza angalau shilingi bilioni 17 na kaunti 28 zitaongezewa pato lao, huku kila mwamba ngoma akivutia kwake. Macho yote yameelekezewa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kutoa mwelekeo kwa maseneta wanaopigia debe handshake. Na tunamwomba rais ambaye tunamsupport asikize wa senators wanasema nini. Asisikize tu kikundi cha watu ambao wanakwenda kule kumdanganya danganya kule. This is not a matter which we will allow outside influence. And we know there are people peddling names of the executive members, which is a lie. This country must go forward. There are no counties are meant to lose. No counties are born to gain. Lakini hatuwezi kufuata wakati wao wanatupaka nyuma mafuta na nyuma ya chupa. Eh? Kama wanasema kwamba pesa zigawanywe kisawasawa, basi tuanze sasa mwaka huu. Tusizungumzie BBI mwaka ujao ama wakati ujao, wakati kwa sasa tunaumia. What the counties that they perceive they are losing in court should do is try another alternative way of bridging the gap of not losing. But on this one, we must give money to the people, not to anything else. Iwapo kikao cha siku ya Jumanne kitatibuka kama ilivyofanyika siku ya Alhamisi, basi magatuzi yatazidi kusubiri mgao wao, swala ambalo huenda likalemaza utoaji huduma muhimu, huku mwezi wa kwanza katika mwaka wa kifedha wa 2020-2021 ukielekea ukingoni. Francis Gashuri, Nipashe Wikendi.